Karibuni ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata The Family Talk Show. Tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala yanayohusiana na familia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Kwa hiyo katika siku ya leo tuna mada yetu nzuri, mada yetu inahusu ushauri. Najua katika jamii yetu kuna kero fulani lipo katika jamii yetu kutokana na baadhi ya watu fulani. Wapo baadhi ya watu katika jamii zetu za sisi wa Afrika kwa ujumla, sehemu mbalimbali huku Ulaya tunakoishi, kuanzia hapa Marekani, Australia, Canada, Uingereza, Swaziland, kila sehemu ambapo wapo wa Afrika, Ubelgiji, wapo baadhi ya watu, yani unakuta wao wanataka wao tu wao wanafanyiwa wema, wao wanatendewa wema, lakini wao hawawezi kujifikiria wakarudishe wema, wakawasaidie watu wengine. Najua tulipotoka huko Afrika, tulifika sehemu mbalimbali za Ulaya, tulikuta ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu wa Afrika wenzetu waliweza kutupokea vizuri, wakatukaribisha, wakatutendea mema, na wengine hata waliweza kusaidiwa misaada mbalimbali ya vitu vya ndani kwa bure kabisa na hao ndugu zetu ambao sio watu wa mashirika. Labda mtasema watu wa mashirika ni watu wanapata mshahara, lakini watu binafsi walijitolea kuona Waafrika wenzao, ndugu zao wamekuja, wakatupokea vizuri. Lakini unakuta kati ya sisi waliopokelewa na hao ndugu zetu, wapo baadhi ya watu kabisa hawakumbuke wema. Kuanzia kwa wale waliowatendea wema, hawakumbuki, leo wamekuwa ni maadui zao. Na wengine wala hawajifikiria kwamba na wao wanaweza wakawatendea watu wengine wema. Wema sio lazima ukamlipe yule aliyekutendea, lakini na wewe una jukumu, una wajibu ukitendewa wema. Angalau na wewe katika maisha yako ufikirie kurudisha ule wema hata ukamtendea mtu mwingine. Sijasema kwamba kama mimi nilikutendea wema lazima unilipe mimi. Na ukinilipa, ukinitendea na mimi wema, sio vibaya. Kwa sababu mambo yote hapa duniani ndo tunapata baraka zote. Hakuna tena zingine ambazo wema mwingine utakwenda kulipiwa huko mbinguni. Unaona? Na una uhakika kama utafika huko? Hapo ninataka kusema ni kwa ajili ya watu. Tulipofika huku tulisaidiwa pia na kitu cha swala la usafiri. Hakuna aliyekuja na gari huko tulikotoka. Lakini unakuta hao watu, sisi watu ambao tulisaidiwa, tukapelekwa kwenye masoko, tukabebwa makanisani, tukapelekwa huko na huko. Tulisumbua wenzetu kweli. Mtu nampigia mwenzio simu, amelala na mume wake wala na mke wake, eh bwana anahitaji wende nipeleke sehemu fulani. Mwenzio anaamka na usingizi wote, amechoka kazini, anakwenda kupeleka. Hata ikiwa wakati wa snow tulikuwa tunasumbua watu. Lakini unakuta sisi hao tuliosaidiwa hivyo, mara tu amenunua na yeye kagari kake, inaweza kuwa ni gari ya mtumba, inaweza kuwa ni gari ya mpya, yeye wala hakumbuki tena kwamba na yeye alisaidiwa. Hawezi kusaidia mtu mwingine. Gari lake limekuwa ni la kwake tu yeye mwenyewe na familia yake. Hawezi kupandisha mtu mwingine. Anaona watu wengine sijua wana uchafu, sijua watu wengine wana corona, wala sijue nini wanavyojifikiria. Wewe baba, wewe mama, wewe mdada, wewe mkaka, ha? Ambaye ulisaidiwa ulipofika hapa, ulipewa misaada mbalimbali na wanajamii wenzio. Wanaweza kuwa ni ndugu zako, ni marafiki zako, na wengine sio hata ndugu zako. Hamchangii hata kabila. Ili rangi tu nyinyi ni watu weusi, akakusaidia, watu wakakusaidia, wanakupeleka huko na huko. Masaa na masaa wako barabarani unawapelekesha hivi, nipeleke kwa hili soko, toka kwa hili nipeleke kwa lingine, lakini wewe leo umenunua gari. Gari lako limekuwa ni la kwako wewe mwenyewe. Ama wewe na familia yako uwezi kumsaidia hata yule mwingine mwenzio ambao bado amefika wala hajajipanga, hajanunua gari. Uwezi. Hiyo sio tabia nzuri. Kumbuka kwamba na wewe ulisaidiwa. Ulipanda gari za watu, ulisumbua watu kipindi cha snow, uliamsha watu kwenye usingizi, wakaacha usingizi wakakupeleka kwenye soko, wakakupeleka Walmart, wakakupeleka wapi na wapi. Lakini wewe leo tangia umenunua gari,
Hujawahi hata kumsaidia mtu, hata kumpa lift ya kumtoa kama ni hapa na pale hata maili moja. Ni ile tu atoko kwenye sherehe, ni wewe ni wa kwanza kutoka mapema. Kusudi labda kama kuna watu wenye hawana usafiri, usiweze kuwasaidia. Hizo ni tabia mbaya. Ulikuwa naenda kwenye sherehe, unapelekwa, unakwenda kuchukuliwa kwako, labda na familia unapelekwa kwenye sherehe. Tena ukitoka kwenye sherehe, watu wengine wanakuchukua na kurudisha nyumbani kwako na familia yako. Ama wewe mwenyewe. Lakini leo wewe, tangia umenunua gari, hujawahi hata kumsaidia mtu mmoja. Wewe ndio unakuwa babake ya corona, wewe ndio unakuwa mamake ya corona. Unakuwa unaokopa wenzio. Mbona kipindi cha corona watu walikuwa wanasaidia wengine na mpaka hivi wanazidi kusaidia wengine? Kwa hiyo badilika. Achana na tabia hizo, hazitakusaidia. Wewe ni mtu unaishi kwenye jamii hii. Shida ni nyingi na usijivunie gari. Leo utanunua gari, kesho inakuharibikia. Utahitaji watu wengine wakusaidie. Ipo mahali, ipo sehemu ambapo hutakwenda kwa mguu wala hutakwenda kwa daladala, utahitaji tena kumpigia mtu mwingine, naomba uje nipeleke sehemu fulani, na wewe ukwagi unabebana kwenye gari yako. Unaona, gari yako ni ya familia yako. Badilika, kumbuka kwamba ulikuja huku, haukuja Afrika na gari, ulisaidiwa na watu wengine, na wewe una jukumu na una wajibu wa kuweza kurudisha ule wema, usaidie angalau hata mtu mwingine wala hata familia nyingine. Kwa hiyo nashukuru sana na naomba ushauri huu. Usinichukie. Wala usioni kwamba labda nimekusema wewe. Na kama unajiona wewe yamekuhusu, badilika na wewe. Ikiwa kwenye sherehe, subiria sherehe ishe. Wapeleke watu wengine wale ambao wana usafiri, warudishe manyumbani kwao. Mwambie hata mtu mwingine kwamba e bwana, siku yoyote ukiwa na shida, naomba unipigie simu wala unitaarifu, niende nikupeleke sehemu fulani, kama vile gisi na wewe walivyokuwa nakufanyizia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba muendelee kushare, kulike na msikose kusubscribe kwenye kipindi chetu cha Fortunata The Family Talk Show, pamoja na kutoa comment zenu. Asanteni, nyie ni watu muhimu, ninawapenda sana. Bye.